Wasanii wa Kenya wengi ni wale wanasemanga tukuje nikupatie fame. Kuja nikupatie fame. Na yo sami sifanyangi bro. Mi sikizi wengi sana ukiwakiona na trend wanakuja DM wanakwambia bro mimi sijui ni nani niko na jina unanipatia nini mimi nime struggle kufika hapa na dance bila shirt town. Ananiambia kuja nipatie fame gani? Sina za jitafutia hiyo fame. Karibu kwa mara nyingine na tumekutana na baba yao hapa anajulikana kama Tawel Man. Vipi bro? Shukuru man. Kapiti. Hebu tuambie ni shughuli gani inaendelea kule hapo? Leo ni kuna tournament hapa hivi ya courtesy of Betnare. Tumekuja South Sea at least ku support talents ziko huko hivi. Yeah, it's all about Betnare na ni tournament. Na Tawel Man yeye tunamjua ni dancer na si mtu wa soka. Naona leo watu wanacheza soka huko. Hebu tuambie Tawel Man anafanya nini na Betnare labda? Yeah, mimi ni influencer wa Betnare. Yeah, nimekuja hapa kama influencer. Yeah, ku support talent za huko hivi. Nimekuja kama influencer. Yeah, although mimi ni dancer. Yeah. Na tukizungumzia kuhusu kazi yako ya ku dance pale TikTok ambapo unaenda viral sana. Hebu tukuulize reception imekuwa vipi tangu launch your career as a dancer? Imekuwa poa, thank God so far so good. Though imekuwa na challenges hapo katikati but atukufi moyo kwa tunajua nini tunataka by the end of the day yeah. So hizo challenges hizi tufanya to stop kitu tu aim yetu let tunataka kufika yeah but imekuwa poa sana okay yeah. Umekuwa dancer for quite some time pale TikTok nataka kuuliza swali umekuwa kufanya challenges za different songs Kenya and outside Kenya una prefer songs gani wewe kama dancer wa TikTok? Sincerely speaking, I can't lie, but sifanyi dance mobs sana za Kenya, but kuna zile zenye na do, but most of the time nafanya Afrobeat za Nigeria na mobs. Why do you prefer hizo sana do? Because nilikuwa napitia comment section ya video zako, watu wanasema, you're not promoting Kenyan music, yeah. Una promote outside Kenya, and why are you doing that? Natry sana, at least, cause Kenya pia, some tunafanya pia manze, natry kufanya pia za Kenya, but si sana, kusema kweli, but nafanya za nje, cause ni vibe tu, wa Kenya ni high time pia tujaribu pia kujipush wasani wa Kenya, manze tu learn na wase wa nje venye wanafanya, cause hata ukisikia tu ngoma, utaenda na ngoma na vibe nayo, kusema kweli, but kuna zile zenye nafanya pia, but most nafanya za Niger. Tukiangalia hizo ngoma ambazo unazidance sana hapa Kenya pia kuna wasanii wanaachilia ngoma safi. Yeah. Sijui kama umeweza kudance ni umbo gani last year Mkenya umedance kwa channel yako? Ya Mkenya nimefanya last. Yeah. Wa. Nimefanya Steve Simple Boy. Kwa light tena nimefanya Steve Simple Boy na Cartoon 47. Ametoa last week. Yeah, nimefanya. Tukiangalia amapiano pia ni amapiano. Na mbora tujakuona umejarukia ile challenge ya Willy Paul. Yeah, nimefanya. Umeme nimefanya pia ya Bahati. Actually mimi na support Poze sana. He's talented for sure. Nimefanya ngoma ya Poze, Umeme nimefanya ya Bahati pia. Yeah. You coming up with the idea ya Tawel? Najua ulikuwa una expect something from it. So far so good. Umeachieve nini kulingana na hii idea because it's only who is using a Tawel kufanya challenges on TikTok. Ni unique. Bado sija achieve yenye nilikuwa nataka but so far so good na appreciate kama Betnare wame appreciate kitu na do kukua kama brand ambassador. Hiyo inamaanisha wanapenda kitu nafanya na nimework pia na brand zingine though contract ilifika place kaisha so but so far so good I thank God but bado na aim kufika place na nataka kufika in the next like few days. Yeah. Na Tawel tunajua pale TikTok ukianza kufanya kazi na watu wakukubali kuna vile hello zinaanza kuingia. Sijui ukiangalia approximately tangu join TikTok umeingiza kama hela ngapi hivi? Tumepiga hela kidogo bro lakini si sana but we thank God. Siwezi nikasema ni hela ngapi but tumepiga hela. Kuna do. Watu wana appreciate kitu tunafanya kusema kweli ya. Nini hiyo maybe ushainunua na hela za TikTok akasema hii sitawaisahau. Haraka nikifikiria nishalipia bro wangu school fees kama miaka mbili high school okay. Wow yeah. Na hebu tuulize Tawel Man sasa hivi sasa ukitaka ku dance yani mtu akitaka ku participate na kuficha kwa ngoma yake unafaa kumlipa anafaa kukulipa kama yani unamcharge pesa ngapi hivi kuna red card tu ukikuja Instagram ukini DM na kutumia red card then
tunafanya kitu, tunafanya hiyo mambo. Siwezi sema hapo hivi, but wezi shindana. But kazi, tunafanya kazi nzuri by the end of the day. So pia, lazima pia appreciate vizuri. Yeah, kuna rich card. Lakini ukiangalia wasanii kama wabongo, I don't think they pay dancers who participate kwa challenge zao. Would you like, maybe hapa Kenya, ndio mtu uweze kuparticipate kwa challenge yake, ya ngoma yake, lazima kulipe pia? Eh, mimi alikiba shai nilipa bro na nilipa pesa mingi sana na nikafanya challenge yake. Sasa jumbo unasema wa Tanzania wezilipe wasanii wa dance wakua kuperform. Kulingana na comments pale mashabiki usema, hii ni kama mnaonelea, yani mnaegemea side za TZ, mnasahau wa Kenya, hadi mnakosa kupromote sana. Wana appreciate, kusema kweli, wasanii wa TZ wana appreciate. Unaweza fanya challenge ya pose saa hii, mimi ni fan wake mkubwa. Naweza amua ngoma yake ni kali, niseme acha ni support tu, by the end of the day jua ana appreciate na anafanya kitu like kitu tunaonekana kuna talent, but umefanya ngoma yake, umeta videographer, umefanya quality mzuri, umefanya kazi nzuri, kitu nataka tu pale hata tu tag niambie manzi ajua anakujua by the end of the day, but unapata amechukua content yako amepost, haizi kutag hata. Ukiangalia Alikiba madam ndakisha ndio lazima angalia handle zako atakua appreciate hapo hivyo. Yeah, but wasanii wa Kenya wako na usta ya mtu, yani ni kama ilikuwa ni lazima mfanyie, una get? Ni 50-50 bro, ni kusaidie mkono ni kusaidie huko pia. Do you feel hapo ni wasanii wa Kenya wanakosea sana? Sana bro, sana. Alafu tena next kitu kingine tena naweza sema about wasanii wa Kenya. Ni ile msanii wa Kenya anaweza kuambia kesho kuna shoot. Kitu pia ilifanya ni kuja na brand yangu ni hii, tulikuwa ngazile za msana kupigia simu kesho anakuambia wewe PJ niaje? Kesho tuna shoot Mombasa Road. Uko na long ya black? Bro. Uwezi kuweka ni dancer, huyu atakuja na long imefed, huyu atakuja na long imefed. Lakini watakini kujua. Ukiangalia ngoma za Diamond, ngoma za kina Harmonize. Dancer ni dancer lakini amekupigia suti bro. Like wana appreciate kitu wana do, yani ina brand. But tukue professional, tuanze high time, tuanze kuwa professional bro, kama wasanii. Na tuchukulie pia madansa poa, kozi pia ni kazi yetu. Una get, hiyo ndio kitu pia mimi naweza sema kwa sana. Tu appreciate mtu akifanya challenge yako, si ati ilikuwa ni lazima. Ameamua pia wewe mu appreciate in another way. Tag appreciate pia, yeah. Kwamba hapa Kenya umeshafanya challenge ya Simple Boy, Kuze na Bahati. And of course, someone like Bahati tunaona yeye huaga hapo. Ni ngumu sana post challenge zenye wasanii wanafanya. Wewe kama dancer hiyo inakuwa affect. Kutoku post challenge yangu? Yes. Inani affect cause bado tena sisi sema inani affect sana cause iwezi niingia kwa akili cause mimi nilitaka kumsupport to genuine. So nikifanya challenge ya pose ya Bahati na kose kunitag bado ni sawa cause mimi nimemsupport. Tukiangalia ngoma ya Bahati before tu yeye ametoa saa hii, ukienda kwa challenge za TikTok nimefanya video zake kama 7, hata ukiangalia saa hii na mimi ndio niko pale top, niko na content nyingine inaitwa Prisoner, niko pale juu but hajaitag, hajaini post, hajai kureach out, hajawahi na niko pa. Ukiangalia saa hii unaweza angalia mimi ndio niko pale juu na nimefanya kama 7, sije lose. Ukiangalia quality nimelipa videographer kufanya hizo video zote, lakini ujayo ujenda kwa Instagram yake kwa namba ama kunreach kuniambia mazeni appreciate. Ni numbers hizo, niko na kama 50,000 likes TikTok na nimefanya kama 7. So tushazoea bro, na get. So yezi tuuma sana, si tuna support kwa tunajua sisi kwa comments naona wewe ufanye ngoma za Wakenya, tukifanya wa appreciate. Ukifanya ya Diamond lazima atakutag. Alikiba lazima atakutag. Juzi tumeona Diamond ame appreciate msanii kutoka Kenya, alifanya challenge. Yeah, Sheria na mtoa Sheria Luo Wakabudi. Na get. Hiyo ni love, yani nani msanii na hii kwa lazima, una get. Hii kwa lazima but ana appreciate, anajua huyu nikifanya yeye mtu hivi si lazima nimlipe but kuna numbers ndapata from yeye. Na ili swali tunataka kuuliza, mara nyingi sijui kama mshaya approachiwa na msanii kutoka pa Kenya akamwambia mkuje kwa video yake, alafu amewaahidi maybe atakulipa akosa kuwalipa hivi kama hicho? Wasanii wa Kenya wengi ni wale wanasemanga tukuje nikupatie fame. Fame, nilipa. Kuja nikupatie fame. Na yo sami sifanyangi bro. Mi sikuzi, wengi sana, wakiona na trend, wanakuja DM wanakambia bro, mimi sijui ni nani, niko na jina, unanipatia nini, mimi nime struggle kufika hapa, na dance bila shirt town. Na niambia kuja nikupatie fame gani, sinaza jitaftio fame. Wayo kulipa na exposure? Yeah, atuko kwa ngoma yangu. Atuko kwa ngoma yangu. Kwa ngoma yangu, kwani mi bro vile na dancing town na risk bila shati? Kwani nani anijui towel man tao? So bro, is the high time utumia akili na tusupportiane, unasikia? Yeah. Tuache ufala. So wewe ungelesha au maartist? Maartist wote, unasikia? Okay, yeah. Is the high time. Na mi bado ndapigia ngoma za Diamond, ndapigia ngoma za Alikiba. Bora watanitag by the end of the day. Na bado wana appreciate kitu unafanya. Kama mtafika bei, mkuja saidi ya miyangu ya towel man.
ni towel man high na kutumia red card ndio high tu. Hiyo red card ndio unajua hapo 6 figure ama 5 figure. Hapana, wakuja tu DM. Tutashindana. Wallahi, towel man najua lazima watoboke hela kubwa. Nimepiga show na Ruga bro one stage. Yeah. SPM Buzz alikuwa pale anizapo. Na naona kazi nilifanya bro. Yeah. So ukiona watu kama wale wana appreciate. Yeah. Walinilipia flight kufika Mombasa. Accommodation ilikuwa high class una get. So tusupportiane man, uki appreciate kitu tunafanya hata mimi. Sio lazima atipozea tu ngoma leo. Ati anipigie simu anambia towel man fanye. Ukiona unani appreciate lazima uniappreciate na do bro. Kunionyesha tu ile love ya. Mazena appreciate kitu tunafanya. Si lazima nikumbushe. Okay. Ndio pia mimi nda show love back. Apart from dancing, do you have another plan maybe unafikiria kuanza tena kama idea? Eh, hey, niko na plans mob sana cause ukiangalia DM yangu najua mimi natoka Kitale. Watu wase wa Kitale huko talents mingi. Si Kitale peke yake tu kuna Nairobi wanakuwa wameniambia mazetu tunapenda kitu na do. Unaweza tu support aje. So kitu ni na target sahi mazeni nifungue class huko hivyo home kwanza. Nasemanga home na tunaanza kwanza na nyumbani. Ni support kwanza nyumbani at least pia hizo talents ziko huko hivyo zisikufe hivyo. So hiyo ndio kitu sahi niko na aim sana. Na towel man tukimalizia. Najua vile unavyozungumza hivi watu wanaweza dhani kwamba kuna machungu na wa Kenya ama wasanii wa Kenya kitu kama hicho. Jui kuna msanii mwenye uwezo ka dance ngoma yake hapa Kenya? Hapana. Hakuna msanii siwezi dance ngoma yake kusema kweli bro. Ya huko ni home na lazima nifanye ni support. Washo to love is love tunawasho. Unajua ukisema ati hizi kusema mimi na dance ngoma zao sana but appreciate kitu tuna do. Tu support yani ya. Mimi na dance ngoma zote sina beef na msanii yote hapa Kenya na show love kwa msanii mdogo mkubwa. Katon 47 nime dance ngoma zake mingi. Na nafanya ngoma zake kama bro. Juna naona kuna talent pia yeye. So na najua bado hajafika. So ukiwa na talent bro tuna support yani. Kama utani support pia mimi nda kusupport. Yeah. Na mwisho PJ, kuna msani ushai waku na ee labda maybe ya kakulusha do ama akanza kukugisha pia. Wakanizungusha? Kikumbuka rakaraka apana. No, hakuna. Yeah. Kuna. Wazi PJ, tukashukuru. Ashukuru bro. As appreciate.